Karibu sana Aide kwa Front TV. Jina langu naitwa DJ Misa. Unaitwa Aide. Hiyo jina lingine? Naitwa Aide Gakii wa Kidogo. Aide Gakii wa Kidogo. Yeah. Leo ilikuwa ni siku ya kusherehekea Girlfriend's Day. Ulisherehekewa? Waliniwish. Wao. Marafiki zangu waliniwish. Walitumia pesa dhati, kila mtu dhati dhati. Lakini siko na mtu aliniambia Happy Girlfriend's Day, my love. Niambia Happy Girlfriend's Day, my dear friend. Kwa hivyo ni kumaanisha ulisherehekewa na marafiki wako, lakini yule ambaye ni mpenzi wako hakukusherehekea. Ndio. Hauna mwanaume. Jana Ivi pale kwa Facebook. Mhm. Uliweza kupost mwanaume mtanashati hapo. Na hiyo post ikaleta mjadala mkubwa sana pale kwa Facebook na mitandao ya kijamii. Okay. Unaweza kuambia nani? Yeah, he's my friend. It's a friend. Yeah. For 2 years. So, yes, your boyfriend. No, my best friend. Your male friend or your boyfriend? Male friend. Male friend? Yeah. Now, where's the money boyfriend? No, I'm not going to be post some powers to Girlfriend's Day. Ambayo inasherehekewa tarehe 1 mwezi wa 8. Okay. Kwa nini ulimpost basi hii wakati na huko unampost bila nini? Ulimpost tena. Ndio. Hiyo ndio picha niliona smart ya kuweka jamii. Uko na hakika hivi? Eh. Na kwa hivyo wewe sasa hivi unaweza declare hauna mtu. Sina mtu lakini kuna potential, kuna mtu amekelea deposit. Deposit aje. Kwa soko. Kuna mtu amekelea deposit akasema huyu asiende kwangu. Kwa hivyo mtu akikutaka asikutafute. Eh? Anitafuta kidogo. Akutafuta kidogo. Kwa hivyo mtu akikuja utamkubali. Kwa nini utachiti yule mwingine? Mwenye ameweka deposit. Sikielea kumbe. Unafanya content? Okay. Hapana. Lakini ndio naanza. Ndio naanza. Na naomba Mungu abariki hii safari. Ya kuanza kufanya content. Content creation, yeah. Mm-hmm. Watu watarajie nini kutoka kwako? A lot more is coming. Mm-hmm. A lot of videos. Wanaume wengi. A lot of videos. Creativity. Yeah. Frogs. Yeah. You'll find them there. What else do you do apart from acting maybe or content creation? I'm a student. During holidays I teach. You teach, you teach or you cheat? I teach! During holidays? Both. You cheat or you teach? How can you teach during holidays? When I'm free. When you're free? Yeah. During holidays I teach. I don't cheat. I even don't know I am cheating who. So when there, when wakati si wakati wa holidays, kwa sababu hapo ndio naona tushikani. Wakati si wa holidays au funzi. Ana wakati wa holidays ni mwanafunzi pale University of Embu, yeah, niko dadi. Kwa hivyo wakati wa holidays una teach. Una teach. Teach. Yeah. Una teach kina nani wakati wa holidays? Mwanafunzi wa chekechea. Nasari ya. Nasari. Kwani wanasoma wakati wa holidays? How or not? Mimi niko holiday wao wako shule. Oh, uh-huh. The whole of this second term I was on a holiday. Okay. Yeah. Kwa university. Yeah. Na huko majamaa wako na nani? Sasa nikivaa hivi nani atani? Asante sana kwa kuongea na Front TV. Haya, karibu sana. Na all the best in your journey. Thank you. Okay.